I'm Nancy Mungai, huku ni kwangu, a mother of three. Mimi mkulima wa kuku wa mayai. Okay, my daily routine, mimi huwa naamka 4, kama kawaida na waba 30 minutes, half mimi naingia kwa kuku, nafaa gumboot, na dust coat. Sasa mimi huwa naeka chakula ya kuku bucket. Sasa immediately naanza kuosha drinkers, after kuosha drinkers, naeka chakula kuku. Halafu from there, sasa ni kuanza kuchukua mayai. Farmer Field School imenisaidia na mimi nataka kusaidia wengine. FAO imetufundisha habari ya usafi. Na tangu nianza usafi huku kwangu, kuku zangu hazigonjeki, situmiagi dawa. Na hiyo ndio faida kwangu. Sasa mtu wangu anaingia na ana dip na mspray ni huu, hapo anaenda huko juu. Samani kwa na 80% zile tule nikuwa nachukua pade. Lakini nao nimeshoot mpaka 95. Sasa, nizikaona, afadhali njise kuku, niachane na kazi yangu ya kawaida.